Na ninawahimiza tuweze kuwa kwa maombi. Ni maombi hutusaidia kuovercome. Mwimbaji mmoja alisaidiwa na Roho wa Bwana akasema, wakati tunapoomba tunaweka makari silaha za vita. Na unajua silaha za vita, maana Biblia inasema tujivae silaha za vita na tujifike. Baadhi ya silaha za vita ni maombi. Maombi yanatusaidia kuovercome, kupigana na mambo ambayo tunakutana nayo. Yanatusaidia mambo mengi sana maombi. Kuna mambo Mungu huondoa tu peke yake kwa sababu tushaomba. Mengine ambayo ni magumu ambayo hatuwezi kustahimili, Mungu huondoa kwa sababu ya maombi. Kwa hivyo ningewahimiza, sio vizuri kutohudhuria maombi. Maombi ni kitu ya busara. Kuna wakati shetani huleta agenda ya maombi. Wakati hauna mzigo, haujasukumwa, haujafinywa, wakati ule ndio wakati mzuri wa kuweka akiba za maombi. Maana wakati umefinywa huwa wakati mwingine ni agenda ya shetani. Kwa nini? Anataka uombe wakati jambo limefanyika. Kwa nini? Sababu ni agenda isiyo mzuri. Si unafaa kuomba kabla? So shetani, kwa sababu ni mjanja na anataka kila wakati tushindwe, huleta agenda yake wakati jambo limefanyika. Wakati ule unalia kwa uchungu. Sasa hiyo unalia ndio kwa uchungu, na nikini kwa sababu umefinywa. Amen. Lakini tukiomba kabla tuwe na mambo hayo yakija, unashukuru. Amen. Kwa sababu tayari kuna maombi mahali imesimama kwa badala yako, si ndio?